Rosemary Nyaura na mimi nimeokoka. Yesu ni Bwana. Ushuhuda wangu ni ya msichana yangu alienda Dubai 19 February na tangu aende huko kuja kwa na uzuri, anapata kazi wiki mbili ikiharibika na amekuwa akikimbia up and down. So tumekuwa tukiomba na mtumishi wa Mungu amekuwa akinifanyia maombi. So wakati Thursday ya Batwan, wakati mtumishi wa Mungu aliomba, nikamwelezea msichana hana kazi na hata mali anakaa ajui akai vizuri, na mtumishi wa Mungu akaniambia kazi za kampuni za China hazikuangi za halali, but tutafanya maombi. So wakati hiyo wiki ya kesha, msichana akanipigia simu akaniambia, "Mom, mimi sasa kumefika mwisho, sijui itakuwa aje. Tumewekewa amnesty ya period ya up to 31st. Kama una barua ama una ID ya huko, ya work visa, utakuwa deported." Na nikakuwa na uchungu sana kwa roho, nasema msichana nimeng'ang'ana naye kumsomesha paka university ni graduate. Sasa passport yake itakuwa stamp amekuwa deported kutoka Dubai. Lakini nikasema Mungu atatenda. Sasa nikakuja kesha na sikuwa na pesa. Msichana pia kule ana kazi, ana pesa ya kuja ya air ticket. Aliniambia nataka 42,000 na sina. Juu akienda kuna zenye nilikopa hata sikuwa nimerudisha. Nikijua msichana ataregesha nirudishe. Bado sikuwa nimerudisha. But nikasema Mungu atatenda. Mmoja wa wale walinipea pesa ni engineer Gordon. Nilirudi kwake nikamlilia, nikamwambia Gordon, msichana wamepewa amnesty ya up to 31st. Sina pesa hata shilingi na anahitaji na 42,000 ya air ticket arudi Kenya, ama atakuwa deported. Akaniambia itawezekana, atakuwa deported. Nikamuomba nikamwambia utanisaidia na nusu ya hiyo pesa, na akaniuliza, Mama Leslie, hiyo ingine utapata wapi? Nikamwambia Mungu anajua mali itapatikana. So siku ya kesha tukakuja kesha, kuna mama pia niliongea naye kuhusu 5,000 na mwingine pia akasema kenye nitapata nitakusupport nayo mtoto asikuwa deported. Mimi nikakuda kesha, sikuwa nimepata shilingi yoyote. Na wakati pastor aliomba hapo siku nilifanywa maombi hapa. Hata nakumbuka nikitaka kurudi hapa niombe, akasema ile maombi alifanya imetosha na imemaliza kila kitu. So mimi kesho yake kwenda, nilienda kazi Saturday. Kufika kazini msichana akanikuwa amenitext kwa WhatsApp, "Mom, engineer ameshanitumia 22,000." Kufika jioni yule mama mwingine akanipea 5,000. Huyo mwingine 3,000 ametumia msichana direct. Sasa nilikuwa na 32,000 tayari msichana ameshapata, ako less 10,000. Na nikamwambia sasa hebu jaribu uone venye utapata hiyo ingine ndio upate air ticket. So Monday ya 28th msichana akaenda akaangalia bei ya ticket akapata ni 40,000 na akabook, na akaniambia, "Mom, 29th nikitoka asubuhi nitakuambia kama nimeshatoka." Alicheck in saa 10. Hiyo 29th saa 7:30 msichana alikuwa amelanda hapa Kenya, na saa 9 alikuwa anabisha kwa mlango yangu hapa Matopeni akibisha, "Mama, kufungua napata ni yeye." Mimi nimeona mkono wa Bwana juu, siku hata na shilingi, sikujua mtoto atarudi aje, atakuwa deported, na nilikuwa nahofia passport yake kuchukua stamp ati amekuwa deported. Nimeona mkono wa Mungu juu aliguza wale wenye walinisupport na hiyo pesa. Kila wakati mtoto ananiambia, "Mom, niko tu na bag kwa mgongo, tunakimbia, polisi wanatukimbiza, nimejificha." Lakini kutoka hiyo wakati niko na amani. Nilisema tuko na yeye hapa, hata kama tunakunywa maji tukunywe tukiwa na yeye hapa. Niko na amani, roho yangu imetulia. Naweza sema uamini kuwa Mungu anaweza na anatenda. Hata kama ni magumu namna gani, uwe na imani na unaamini kuwa Mungu hakuna yenye hawezi akatenda. Yote yawezekana kwa yeye.